got another piece in the shop. Hmm? Mona Masadist. Yeah. Even umtafanyo next life. Next life umtakuwa mambuzi na makondo. Kuna nani alikufundisha kuchinja? Sisi, mababu buda. Mimi hapo kukata kata sawa. Eh. Hapa sasa kwa kuskini. Ni wa gaziro mbaya. Kukata shingo sawa. Hapa sasa kuskini. Manze. Mkito kusika na mkita hata? Ano wangu ni chap chap wei. Oh. Hama endako. Hayo utuwa chama nini haya. Mata yu maiku uchwa haya. Eh, ondateka. Kiki anama mazinga lehe ama uwezi. Eh. Oh. Kwa hati uti ya kendo kena wia. Atatua na sawa na vahindo wa. Atatua na mwala ajewa. Eh? Meiwa. Eh, so mtavuta hivyo sasa. Malonzo ameshafika mama, Malonzo iko wapi? Malonzo alikuwa hapa asubuhi alienda kuleta mboga. Eh? Alienda kwa shamba huko kwake. Aliendea mboga na ameenda na mwalo. Ploti kwa mali. Eh. Sasa nipatie hapa hiki kidogo. Ufanye. Naona kutoka pale. Eh. Mpaka hapa. Bali panaweza ingia tu katubebe. Pandisha haraka haraka.